Letali botunga nuku. Letali botunga nuku. Mieu. Letali botunga nuku. Mefabia kwa shule lebo tu kapene zote pa zitoke zende kule. Poa pale. Kwa hivyo na hizi nazo? Hizi nazo kezi itosho zitie pale vitu. Uwe gradu, ile libu ukepiga mtu utasema nini? Uwe libu ukepiga mtu utasema nini? Hii yote ni naiwelesha mamaku. Hii, sa? Hii yote naiwelesha mamaku, kwa zikia. Hii, uwe ngota uwe. Ndaiwelesha zirme. Wewe gradi wewe. Mimi tena kuchoyo kwa mamako. Hivi ndio naonesha mamako. Kuna viona. Sawa, bakia pale usiseme kitu kwa ikala. Haifai kuna kwa Britani. Uko na kwa calm. Usiko na pero uko na gombana. Na nyota unaona nyota kwa gaswabi. Niko na kwa na gombana kwa mbaya. Unaweza lumizana na wanakulumiza. Unatoka kwa madori. Unapenda wanaelewa madori. Mama intimidation. Ombe Mungu sana. Pepo zisiko na kuganya. Aona pepo? Moi, akuna nyambiki. Sawa. Mapepo ndio ziko na kusema. Pepo jozi zinachaka una pepo mungoya pepo jozi zinachaka unamuona anaanza penda pigani maibu. Wange nyao wa mungoya na pepo. Gradi. Mungoya ni kwambi gradi. Usiku napenda gombani. Kajawi simeke bure. Siku ingine usipende gombani. Utagombana na mtu anakunyangula na kutupa mulaki. Juku watu wa gombana kini kunyangula tu anakutupa. Sagi sinaza kufevi libu. Barakutupa tu anakutupa hizi. Mimi mkamata mangwaki, tunenda nai. Tunatoka tena. Sio na wewe pale yuko kwa pale. Mimi sisi ngomara mtu sana, nikujangula na kutupa tu mule nyumba pale mimi naenda. Gradi, gradi. Do vile gradi. Il faut comprendre que il faut qu'on agombane. On agombane. Usiko na gombane. Gradi wetu, gradi. Utambia Johnny nini? Usikia taki kitu ya mnaniandika. Usikia kitu? Usikia nini? Usikia kitu ya mnaniandika. Kisha sa, utafundisha Johnny nini sa? Bubandi. Utafundisha nini? Bubandi. Bubandi? Ya, ya. Aha. Kwa nione juju Johnny asikuwa bubandi. Sa. Nisho na gisi ndafasta kwambi. Johnny atakuwa bandi. Juni hata kwa bandi. Na utashangala sasa na Juni hata kwa bandi. Juma na Juni nashanza kwa bandi. Mimi naanza comprendre. Juma na Juni naye asha kwa gisi. Ndio vile gradi. Zinafate machi zoza machi. Mwati, kwa shumono na gisi, mini cha kuprandri gradi na sirika mbiyo. Kisha kisha sirika mbiyo, ilipare. Gradi, usikuwa na sirika mbiyo, kwa sikie. Uko mtoto kidogo. Ukakuwa na sirika mbiyo, utarizika haka kuingiza mtu kisu. Anakoma. Usee anakoma. Usikuwa sirika mbiyo, kwa nisikie. Usikuwa sirika mbiyo, uko mtoto kidogo. Nunasikia kuwa mtu. Uzanani kwa kwambia mblage ni kweli. Uwasikia, ni kweli, ni kwa kwambia realite. Usikuwa na sirika sirika. Uko mloku. Gratiani kulize bongo, kiani kulize. Usikuwa rafiki yangu, kiani kulize. Unaenda? Ka unaenda? Kiani kulize. Gradisi. Gradisi ki? Siki. Kiani kambi? Kiano kambie.
Siwezekani kuulize kwa gradi 15. Wewe gradi gani kuulize? Tena mwanza kuomba. Ndio ndio fani. Gradi mimi niko nakwambia hivi. Ile nibu kampiga mkichota sema nini? Anakoma, ndio na luo. Sasa nini? Anakoma. Ndio na luo. Sasa naomba kukupiga ile mkichota sema nini? Sasa ataniambia anakoma. Unakoma? Acha gombana. Unanisikia? Kama ni vile naambia jemeza wako kufunga mkazi. Unaki simba tunifungaka. Unaweza gari unaweza nimba tunefunga kisha tu usiku tunefungula nijui tukaache je taluma mtu ugona nisikia gradi nimba tunefunga kwa usiku mchana nijui si lume mtu niache na wewe kama gari sasa utakao kufunga mkakaa je tunakufungula usiku niwe unaweza nenda nikata mimi yoyo mimi niko chuma fasi yote chuma fasi yote niko chuma niko Mimi niko tuma fasi yote kanipigo na lumi, kanipigo na lumi. Wana mguru kana na moto.